Ya, mimi na lengo katika muziki. Unajua afanya biashara anaweza kaitumia media kwa sababu ndio imfikisha auze muziki wake au auze labda afanye biashara yake na mwingine. Mimi muziki ni maisha na lengo langu la kuwa mwanamuziki. Okay. Mimi ni mchoraji lakini sasa michoro haitoi sauti. Umeona bana. Kwa hiyo nimeamua niimbe sasa, unaona bana. Na nimeamua kuimba kwa hiyo nikaamua nijifunze muziki. Lakini pia kwa sababu nina asili pia ya muziki, kwa hiyo ikawa ni jambo ambalo linawezekana kuingia kwenye muziki. Lakini sasa zaidi sio kusikika kwenye redio. Mimi ni yangu ni kuwafikia watu kusikia nini ninachokiimba ili wao maisha yao yawe mazuri. Maisha yao, yani matatizo yao waweze kuyatatua. Kwa hiyo ndio lengo la kuingia. Kilengo sio kusikika kwenye redio au kuonekana kwenye TV. Hilo ni lengo la baadaye. Kwa hiyo television sasa hivi wengine wameshtuka sasa hivi wanapiga muziki. Wengine wameshtuka sasa hivi wanaonyesha muziki wangu kwenye TV, lakini wamechelewa kushtuka. Mimi nishafikia watu kule chini. Kwa hiyo sasa hivi wanaonyesha kwa sababu ya faida yao wao kibiashara na matangazo yao. Lakini kwa faida ya jamii mimi nakwenda, maisha yanaendelea. Toka ulipoanza kuisikia Sumi Ateja mpaka leo naendelea. Nimefundisha watu muziki. Watu wamekuwa na muziki, wamesikika zaidi yangu mimi. Lakini kwa sababu mimi lengo zaidi ni kwamba kuisaidia jamii iishi maisha kwa kadiri binadamu anavyostahili kuishi. Masela wakanambia